Nini ambacho kilikwenda tofauti mpaka dakika za usiku zile ndio tunashuhudia goli ambalo linaipa Azam FC ushindi wa ndani ya dakika 90? Ukiangalia kwanza unapongeza mpango kazi wa Mwalimu Ibenge. Unajua baada ya kuona yale matokeo hata wakienda sare la 1-1 bado Azam ananufaika kwa goli moja, kwa sababu ulikuwa ukiangalia Azam angebaki na pointi 5, Singida tayari kuna pointi 5, lakini goal difference ilikuwa tayari zishampeleka kwenye kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini URA alikuwa na pointi 5, wanapishana goli moja yeye na Azam. Kwa hiyo unaheshimu mpango kazi wa kocha Ibenge baada ya kwanza kuingiza watu kuimarisha eneo la ulinzi, lakini akaingiza watu kuimarisha eneo la ushambuliaji, akiwa na maana ya kwamba kama hatuwezi kupata goli basi pia tusiruhusu kufungwa ili tuweze kumaintain ile goli yetu moja litupeleke kwenye hatua inayofuata. Na amefanikiwa, ameingiza vijana wenye spirit. Unaangalia namna gani Abogaste Kiobia, namna goli alilofunga na maana alipofunga. Ndio maana unaona hata furaha yake amediriki kuvua t-shirt ambayo jezi alikuwa amevaa kuonyesha amefurahia. Kwa hiyo unasifu namna Mwalimu Ibenge aliweza kuwatumia vijana vizuri kwenye mashindano haya katika hatua ya makundi. Unaangalia leo tu amechezesha vijana karibuni 4 mpaka 5 kutoka kwenye timu B ambao amewapandisha. Kipo mwenyewe Abogaste alifunga goli la pili, lakini kulikuwa kuna wachezaji wengine ambao wameanza na wameonyesha muendelezo mzuri. Kwa hiyo unasifu na unapongeza namna gani Azamu imeonyesha ina wachezaji wako matured pamoja na benchi zima la ufundi. Lakini pia unaona kiu ya Azamu kwamba wanahitaji ubingwa kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, NMB Mapinduzi 2026. Kwangu mimi naona walikuwa na kiwango bora sana. Ukiangalia tangu anaanza mashindano haya, mechi ya kwanza wanashinda dhidi ya Mlandege, lakini mechi ya pili wanaenda kupata sare dhidi ya Singida Black Stars ambao imesheheni wachezaji pia nyota wenye uwezo mzuri na wote wapo kwenye group stage kwenye mashindano ya CAF. Unakuja mechi ya leo unaona intensity walikuwa nao URA walikuwa wanahitaji sana hii mechi. Na ndio maana unaona alitangulia kwa goli la kwanza, lakini Azamu walionyesha ukomavu kwa kutulia na kurudisha goli, na baadaye dakika za mwisho maana yake ilikuwa zimeongezwa dakika 5, lakini wamekuja kupata goli dakika 96 baada ya kuwa na delay ndani ya zile dakika 5. Muamuzi aliongeza muda kidogo ambao anaruhusiwa kimsingi kuufidia. Kwa hiyo unaipongeza Azamu kwa kupata ushindi wa 2-1 na kwenda kwenye hatua inayofuata na kuongoza kundi lao ambao lilikuwa na timu zote unaona nzuri. Unaangalia Mlandege ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya. Lakini ukiacha mwaka jana kwa sababu alicheza kimataifa, msimu uliopita ule kabisa ndo alikuwa bingwa. Unaangalia timu zilizopo Singida historia yake, unaangalia URA historia yake pamoja na Azam. Kwa hiyo unaweza kusema hili ndio lilikuwa grupu unaweza kuita la kifo kwenye mashindano haya Mapinduzi. Kwa hiyo tayari Azam ameingia na Singida ameingia, wakilishi wawili wa Tanzania bara ambao walikuwa kwenye kundi moja wote wameingia kwenye hatua inayofuata. Unapongeza na sasa wanasubiri wengine wanaendelea kumalizia hatua za makundi. Kwa kifupi pia tutazame mchezo ujao japo kwa uchache wake. Fufuni FC dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka Simba ushindi wa goli 1-0 aliyopata katika mchezo uliopita unamfanya pia ingie kwa pressure, kwa sababu anahitaji kufunga magoli mengi ili asijitokeze ile pressure ya kwamba mlivyokutana ilikuwaje, umefunga magoli mangapi au umeruhusu magoli mangapi. Kundi la Simba lina timu 3 na katika timu 3 anakwenda mmoja. Wao hawana timu 2. Inaingia mmoja ambaye anaongoza kundi. Simba tayari mechi ya kwanza alishinda goli 1, lakini wao Fufuni pamoja na Mwembe Makubi wanafikiri mechi ya kwanza kutoka sare ya 1-1. Kwa hiyo leo Fufuni anamaliza mechi yake ya pili. Na Simba pia anamaliza mechi yake ya pili. Endapo Simba akipata hata sare basi atakuwa na pointi 4 moja kwa moja amekwenda. Kwa hiyo pressure inakuja ni kwamba advantage unawapa Fufuni. Fufuni ni watu ambao pengine wao wanawajua Simba, wamewaangalia, lakini Simba hawana record ya kuweza kuwa wanajua Fufuni. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ambayo kidogo ni ngumu. FM kutoka Dar es Salaam, Tanzania.